kwa kwani umefanya mahusiano? Kwani tumekuona wewe miaka 3 na hujui kosi mimi nafanya bro. Unajua na kuona kama kuna picha bigi bigi na shangazi mimi na wapi kwa. Ah, si mimi nafanya nini bwana? Muda unajua nafanya engineering. Engineering bwana. Si ndio mimi nafanya engineering, kwani unafanya kosi gani? Eh, lakini sio umsaidia wazazi huko nyumbani. Wewe unafanya kosi gani? BBA, unajua BBA? Eh, BBA mzee, wewe unakaa mzee bro. BBA. Hiyo inamaanisha eh ni watate bwana mimi. Hadi bachelor of being around bwana ndio. Hadi bachelor of being around. Hiyo sana kutesa kutesa baba. Kwani useme issue wewe unakuja kukaa. Eh bwana. Na hiyo inasaidiwa, hiyo inasaidiwa shule kweli. Si ndio? Kwani unjui mambo hii? Ndio mnaorganize kila kitu shule hapo. Hadi bachelor of being around. Bachelor of being around. Ndio kaa kaa ni straight bro mzee unacheza. Ah buda. Eh, chembe jamaa sasa. Bro. Wewe ndio kwa wapi bro? Ah bwana. Eh, azeni nimezimiga mzee. Eh, bangala hiyo hapa ndio. Rada, hata na pipi hivi na kambu. Cheki, bona, tuchekene base jioni. Haina noma. Base. Sawa. Acha nipake namba yangu nione anasikia kuna shida. Nione shida gani nichapie tuone. Azeni nimezimiga mzee. Rada ni gani? Mzee demo mzee. Hebu sikilize mama, hebu simama hapo nyewe. Unajua? Eh? Mzee demo mzee ameniacha mzee. Demo amekuacha? Mzee ameniacha mzee. Nilijua. I saw this. Nilikwambia mtu na mahali huyo demo. Nilijua tu mtaachana. Sasa ona ndo hii. Si nilikuwa nakwambia unalingana tu, oh, she loves me. Oh, mimi ndio mtaachana. Sasa huyo demo nilikuwa nimeamua mzee to set life goals na yeye mzee. Ate mzee to life goals na huyo demo. Mzee, huyo demo, huyo demo amwes na amwes set life goals na yeye. Huyo demo ni kama dege ya muda. Anazisave. Hey, huyo demo, acha nikwambie brother, usijali. Mimi nilikuwa nakwambia huyo demo atakuacha. Oh, unalinga. Sasa unaona. Mzee. Lakini hii ni sikucheke. Juice jua iko ya moja. Mzee. So, kwani shida ilikuwa nini? Mzee hadi alinichapia amepata boy mwingine mzee. Akanitoka juu. Na wewe nilikuwa nakwambia wale mademo wanapenda kuvaa t-shirt za Arsenal. Hakuna place mbele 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 zenda nao. Waje hizo bwana. Sasa unafanyaje? Mzee tabii mimi nimesare bwana. Hebu twende. Hebu twende. Mzee hebu twende mzee.